paza sauti kwa Mungu, mwambie Mungu asante kwa jioni ya leo. Hebu omba kibali kwa Mungu, mwambie Mungu akupe kibali kwa ajili ya usiku huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya sifa na kuabudu ambazo zimepita katikati yetu. Natambua kabisa ya kwamba tunaye mwabudu, tunaye msifu, na ndio maana tunapaza sauti zetu kwa mashangilio, kwa sababu tuna kibali kwa Mungu tunaye mwabudu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatambua ya kwamba Mungu, uwepo wako umeshuka kwa watoto wako hawa, na nguvu zako zinapita katikati yao, maana wako na utayari wa kuhudumiwa na wewe, wako na tayari la kuvushwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina linalopita majina yote, jina lililojaa nguvu zote, jina lililojaa mamlaka yote, na ndilo tunaloliinua siku ya leo, na ndilo tunaliinua, katika jina hilo. Hakuna jina lingine, hakuna mwenye mamlaka juu yako, hakuna mwenye nguvu juu yako, hakuna mwenye uweza juu yako, ni wewe Yesu peke yako, ni wewe Yesu peke yako. Ulitufia msalabani, ukasema yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, madhaifu yamekwisha, mapungufu yamekwisha, nguvu za kila namna zilizo kinyume cha mapenzi yako zimekwisha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Sasa tunaualika uwepo wako, tunaalika na nguvu zako zikapite na kupenya kwenye maisha ya watoto wako hawa. Usimwache hata mmoja, maana kila mmoja anahitaji ndani ya moyo wake. Baba, majibu yako madhabahuni kwako, madhibu yako Golgotha, na ndio unaokimbilia, na ndio msaada wa kila mmoja wetu. Asante Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemwandaa na kumuita kwa jioni ya leo. Jehova Mungu ajabu, ukampe kile ambacho umetamani kikapite kwa ajili ya maisha ya watoto wako hawa, kwa ajili ya maswali ya watoto wako hawa. Jehova Mungu ajabu, ukajitukuze mwenyewe, ukafanyike baraka mwenyewe, ukafanyike njia mwenyewe mahali ilipokosekana njia, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote, ndilo tunalihitaji likapate kutuhudumia, likapate kusimama, likapate kutuinua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi apige makofi kwa Yesu, aseme Yesu asante kwa nafasi ambayo ametupa. Piga makofi ya shangwe. Yes. There's nobody like you, Lord. Oh, oh. Nobody like you, Lord. There's nobody like you, Lord. There's nobody like you, Lord. Oh, oh, nobody like you.
makofi ya shangwe. Mwambie Yesu naomba unihudumie jioni ya leo. Niko na utayari wa kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Naomba tukae. Asante praise team. Mungu awabariki kwa utumishi na huduma yenu hii njema. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi ya shangwe. Yeye aliyetupa nafasi na kibali jioni hii ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena neema hii ya upendeleo kwenye maisha haya ya kutafuta uso wa Mungu. Niwe na matangazo machache. Kwanza mchungaji kiongozi Eliona Kimalo, jioni ya leo hatunaye kwa sababu alikuwa kwenye msiba wa mchungaji mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini ambao ulifanyika pale Azania Fronti. Kwa hiyo tutakuwa naye kesho asubuhi. Lakini anawapenda na anazidi kutuombea. Amen. Pia jioni ya leo, kama tulivyotangaza asubuhi, wiki hii ni zamu ya mchungaji Ibrahim Gibole Mnanka. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa wiki hii kama asubuhi tulivyotangaza, na zamu yake ndio inaanza jioni hii ya leo. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi ya shangwe. Na pia tunaye mwinjilisti Henry Mlai, yuko hapa tunaye naye madhabahuni. Huyu ni mtoto wetu tunaye hapa kanisani. Naomba simame atusalimie. Amen. Amen. Karibu sana na Mungu awabariki ninyi nyote. Pia tuna DVD pale nyuma. Hii ni kwa ajili ya Alhamisi Kuu, yale masomo ya Alhamisi Kuu pamoja na Jumapili ya Pasaka. Naomba hebu ichukue DVD kwa ajili ya zawadi ya ndugu jamaa na marafiki. Basi pasipo kuchelewesha muda, naomba kumwalika na kumuinua mchungaji Ibrahim Gibole kwa ajili ya neno la Mungu kwa jioni ya leo. Hebu tumshangilie Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupa kukutana tena jioni hii kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu. Sisi wa usharika wa Sinza tunawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namshukuru Mungu kupata neema kufika hapa kwa mara ya kwanza, nafikiri baada ya muda mrefu sana. Lakini mimi nimekuwa hapa, nimeimba kwa ya vijana hapa, wapendwa wangu hawa. Nimekuwa hapa muda wote mpaka naenda chuoni, nimetokea hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa huduma yake inayoendelea mahala hapa. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji na mwinjilisti na watu wa Mungu wengine ambao Mungu amewapa nafasi kufuatilia masomo haya ya jioni na asubuhi. Na niwakaribisha hata wenzetu ambao wanatufuatilia kupitia Radio Upendo, na namna ambavyo Radio Upendo wanatuunganisha maeneo mbalimbali kwa Ustream, na pia kwa jinsi tunavyorushwa na YouTube. Niwakaribishe wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Somo ambalo nimetamani tutafakari jioni ya leo linasema amua kuisikia sauti ya Mungu. Amua. Amua kuisikia sauti ya Mungu. Hichi ninachokizungumza kiko kwenye utaratibu wa kuchapwa na kutolewa kitabu. Mungu ameniwezesha kikitoka hicho kitakuwa kitabu kama cha tatu na kama toleo kama la nne. Nacho kitabu kingine ambacho nimekuja nacho hapa kinasema maombi atakayokufungua.
namna ya kusimama na neno la Mungu kwenye maombi, lakini kuna kitabu kingine kinasema kumjengea Bwana madhabahu kwa kutumia maombi, na pia hiki kingine cha kuisikia sauti ya Mungu, basi kiko mbioni kwa mchapaji kiweze kutoka. Kwa ni kukaribishe tutafakari pamoja. Haleluya. Neno la Mungu ambalo tutasoma pamoja nanyi linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari ule wa 4 na wa 5. Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari ule wa 4 na wa 5. Kabla tujasoma mistari hiyo, tunaweza tukaanza mstari ule wa kwanza. Yohana sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Mstari wa 4. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Amen. Amen kanisa. Kichwa nilichokushirikisha kinasema amua kuisikia sauti ya Mungu. Ukitafakari hichi kichwa, tatamani Mungu atusaidie vile tutakavyoweza kwenda pamoja kujifunza taratibu taratibu. Kichwa kinakaza kwamba huyo anayeisikia sauti ya Mungu au anayetakiwa kuisikia sauti ya Mungu ni yeye mwenyewe aamue. Bwana asifiwe sana. Akiamua anaweza kusikia. Asipoamua anaweza asisikie. Kwa kichwa nilivyokiweka kinadai yeye, kinamdai mtu, kinamdai muhusika, yeye mwenyewe aamue. Wangapi wanatamani kuisikia sauti ya Mungu? Katika vitu adimu au katika vitu vya msingi kwa Mkristo au kwa mtu yote duniani ni kuisikia sauti ya Mungu. Fanya mambo yote, kama unakosa neema ya kusikia Mungu anasema nini, utachanganyikiwa, utapoteza mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inakuelekeza namna ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama kuna kitu tungesema cha muhimu katika imani yetu ya Kristo, kimojawapo kikubwa ni Mungu anasema nini kwa mwenye maisha yangu wakati huu. Mwambie jirani, amua kuisikia sauti ya Mungu. Katika somo hili yako mambo kadhaa ambayo ni mambo ya muhimu ambayo nimewiwa uyafahamu. Kama unaandika na Kiingereza, andika facts. Yani haya yako wazi kabisa. Ni ya muhimu, ni facts, ndivyo ili. Katika somo la kusikia sauti ya Mungu, jambo la kwanza ni kiu ya Mungu na hitaji lake kwamba mwanadamu aisikie sauti ya Mungu. Ni kiu ya Mungu na hitaji la Mungu kwamba mwanadamu aisikie sauti ya Mungu, sauti yake. Unaweza kuona katika Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Mungu anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mwaliko anaoutoa, mwaliko unaotolewa katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Anayetoa mwaliko ni Mungu. Mkakati wa kutaka kukutana na mwanadamu kuzungumza si wa mwanadamu. Ukisema na sisikii sauti ya Mungu,
Shida ni wewe, ila Mungu anataka uisikie sauti yake. Anayeita ni Mungu. Alafu anasema njoni tusemezane. Useme na yeye aseme. Yaani uzungumze na yeye asikie unasema nini na yeye umsikilize anakuambia nini. Mara nyingi tunapoingia kwenye maombi, unaanza kuomba mpaka unaondoka. Ukiuliza ulikuwa unaombea nini masaa mawili, masaa matatu? Mpaka na machozi yametoka. Kitu gani umepokea? Kitu gani umepata? Mara nyingi hatuna tulichokipata. Unasema tu nimetua mzigo. Ili uvuke lazima usikie na Mungu amekwambia nini. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kama unataka maongezeko kwenye maisha yako, Mungu anasema njoni tusemezane. Hizi ni two-way traffic. Unazungumza naye anazungumza. Kuna ile wanasema monologi na dialogue. Unasema na yeye anasema. Sio unasema tu. Amen. Hallelujah. Mungu anaalika. Hii ni fakti ya kwanza ambayo mimi nimetamani uione. Jambo la pili. Nasema maneno haya ili ya kuwekee kiu na haja ya kuona umuhimu wa kusikia sauti ya Mungu. Jambo la pili. Ni kwa faida yako binafsi kuisikia sauti ya Mungu. Ni kwa faida yako binafsi kuisikia sauti ya Mungu. Kwa maana gani? Mengi yanaweza kukupita kwa kutosikia sauti ya Mungu. Kwa usiposikia sauti ya Mungu, unapata hasara kwanza wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ni kwa faida yako binafsi. Siku hizi tutapata na neema ya kujifunza. Ni kwa faida yako binafsi. Tukiangalia Zaburi ya 85. Zaburi ya 85. Mstari ule wa 8. Zaburi ya 85 mstari ule wa 8. Tutakutana na Daudi ambaye anaona akimsikia Mungu anavyosema juu ya watu anaoenda kuwaongoza. Anaona atapata faida, atapata maonyo, atapewa maelekezo. Daudi anasema hivi, Zaburi ya 85 mstari wa 8. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Na nimsikie Mungu atakavyoniambia juu ya watu wake. Wafanyeje? Kiendeje? Nini kitokee? Na ukiwa kama ni kiongozi au baba au mama, kama upati neema ya kusikia Mungu anasema nini, ni rahisi sana kuwa kiongozi kipofu. Na utaratibu wa kiroho, Yesu anasema kiongozi kipofu akiwa anaongoza watu alafu yeye hajui anapoelekea ni kipofu, tuwe na uhakika kwamba yeye atatumbukia shimoni na hao watu watatumbukia shimoni. Kama ukiongoza, ni muhimu kusikia Mungu anasema nini. Unaweza kuangalia na Samueli wa kwanza, nimeweka mstari huu tuweze kutafakari pamoja. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 22. Tuko darasani kutafakari, kukaa juu ya somo hili la kuamua kusikia sauti ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 22. Sura ile ya 15 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema sura ile ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mungu anasema kwa Samueli, kama mnakumbuka ni kipindi kile ambacho Sauli, wale watu wanamngangania kuwa mfalme. Mungu anaita maneno haya, kutii, uwezi kutii kama hujasikia. Mungu anataka watu wamtii, ina maana wamsikie, wamtii. Anasema kutii ni bora. Utuangalie tena hiyo Samueli, narudia tena 15 mstari wa 22.
Tasoma mbaka mstari wa 23 anasema naye Samuel akasema je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Vitu muhimu kwa Mungu ni kutii ambako umesikia. Hivi vitu ni muhimu sana. Anasema mstari wa 23. Kwa lugha nyingine sasa huu mstari wa 22. Unaweza ukatoa sadaka, lakini kama hujasikia hujatii, sadaka yako ni bure. Tuko pamoja watu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukapeleka sadaka, lakini sadaka uliyoipeleka wewe ukatoka patupu. Tena sio tu patupu, ukapita eneo gumu zaidi. Kwa sababu mnakumbuka Sauli aliona kwamba amempeleka Agagi. Amemchukua Agagi yule mfalme, Mungu alimwambia nenda kaangamize. Sauli akachukua baadhi ya vitu vinono, akavileta aseme avitoe sadaka kwenye nyumba ya Bwana. Na huu ulikuwa ni mwanzo wa kukataliwa kwa Sauli kama mnafuatilia. Kwa hiyo Sauli akapeleka vile vitu. Mungu anasema kupitia Samueli, ndio ameniletea sadaka, lakini hajafuata nilichokuwa nataka. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatoa sadaka ya mahubiri ya kumtumikia Mungu, ya uimbaji, ukatoa sadaka ya fedha ya kiwango chochote ulichonacho, lakini kama hujazingatia maelekezo, na maelekezo huwezi kuyapata isipokuwa umesikia. Haleluya. Mpaka usikie ndio ujue Mungu anataka nini. Tukumbuka Kaini na Habili, wote walipeleka sadaka, lakini yuko mtu ambaye sadaka yake haikukubaliwa. Huenda huyu sadaka iliyokubaliwa kuna namna alikuwa amejipanga na Mungu. Mungu anasema mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago? Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kama Mungu amesema na wewe hujasikia, au kuna vitu Mungu alikuwa anasema na wewe hukusikia, kuna mambo unaweza kufanya ukajikuta umekuwa umeasi. Na kama umeasi, anasema ni anasemaje haya maneno? Anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa unaweza kumuona mchawi ukasema uawe, kumbe kuna level ya uchawi mwingine. Ni wakufanyaje watu wa Mungu? Kutosikia, kutokutii Mungu amefanya nini? Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo mimi nimeona ulichukue, tutembee nalo tunapotafakari haya. Wanaokutegemea au familia au ndugu au eneo la ofisi, eneo la biashara, ule mtaa uliopo, mume wako, mke wako, wanaokutegemea, familia yako, itasonga mbele kwa wewe unaposikia sauti ya Mungu. Wale wategemezi wako watasonga mbele kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu. Nataka nikufikirishe kidogo. Mfikiri mbele yako amekaa Musa. Ana kundi kubwa. Analitoa Misri, analipeleka Kanaani. Halafu mbele kidogo anakutana na bahari ya Shamu. Musa ameshika fimbo. Halafu Mungu anamweleza Musa, chapa maji. Musa haelewi Mungu anasema nini. Nyuma kidogo jeshi la Farao linakuja. Musa ambaye ni kiongozi, kama hajasikia Mungu anasema nini, tuna uhakika atapotea na kundi litapotea. Kama kiongozi ni muhimu sana kusikia Mungu anasema nini, tena kwa majira, kwa saa. Haleluya. Namaanisha kama sijaweza kusikia Mungu anasema nini, uwezekano wa familia yangu kufika Mungu alipokusudia ifike, nitaishi kwa kubahatisha, haitafika Mungu anapotaka ifike. Mwambie jari, hili ni somo nalokudai. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumweka hapo hata Yoshua. Mnafahamu Musa amekufa tu.
Alafu Yoshua anaambiwa wewe ndio utaongoza hawa watu. Mkifuatilia vizuri kwenye Yoshua sura ile ya kwanza, Mungu anatumia nafasi kubwa sana kumshauri, kumcancel Yoshua. Maana Yoshua labda alikuwa anatazama kazi ambavyo Mungu amemtoa Musa na wana wa Israeli huko Misri, alivyotembea nao, alivyopita nao kwenye magumu, yeye akiwa mwanafunzi tu anachumilia pale kwa Musa. Alafu anaambiwa ni wewe, alikuwa jambo rahisi. Akajipima. Wale mnaojua Mungu alimpitisha Musa na wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Hakumpitisha tu ili wavuke, maana kulikuwa kuna njia zingine wangepita nao. Lakini Biblia inaeleza Mungu alimpitisha na wale watu ili waamini kwamba Mungu amemtuma Musa. Na lile tukio la kupitishwa kwenye maji, Biblia inasema walibatizwa wakawa wa Musa. Yaani wakachuchumilia wakawa na mtii Musa. Na ukiwa kiongozi, kundi ulilonalo usipoweza kupita nalo eneo gumu, au familia ulionao usipoweza kupita eneo gumu na wao, saa nyingine wana mashaka ya uongozi wako. Lakini ukipita nao pagumu na ukavuka, Mungu akatukuzwa, watasema Mungu ametuletea huyu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na fahamu hivyo siku zote za maisha yako. Kama umepewa nafasi yote kwenye familia popote ulipo, mwambie Mungu katika magumu haya, jitukuze, wajua umeniweka, umeniita, umeniweka mahala hapa. Hallelujah. Yoshua ni kama vile hakuamini, hakuelewa. Mungu akasema ni wewe utakaowarithisha hawa watu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe. Mungu alitumia maneno mengi kumshawishi, kumwambia. Tena akamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Halikuwa tukio jepesi kwa Yoshua. Lakini fikiri sasa, Yoshua asingetiwa moyo na Mungu. Yoshua na yeye, kama mnakumbuka, na Yoshua naye alipita Yordani, si ndio? Musa alipita Sham, Yoshua akapita Yordani. Yeye ilikuwa kwa staili ya tofauti. Musa alipita na fimbo, Yoshua alipita na sanduku la agano. Wangapi mnakumbuka watoto wa Mungu? Mwambie jana umeshapita kwenye bahari. Hallelujah. Kwa hiyo hili kundi linapona kwa sababu hawa viongozi wamesimama na Mungu. Jambo la nne. Facts, jambo la muhimu tunapotafakari somo hili. Mazingira ya uumbaji, mazingira, uumbaji na maendeleo yote tunayopiga. Mazingira, uumbaji na maendeleo yote tunayopiga vitaendelea kusitawi kutegemea tunavyosikia sauti ya Mungu. Kutegemea tunavyosikia sauti ya Mungu. Kutegemea na tunavyosikia sauti ya Mungu. Tukiona maeneo hayaendelei, ina maana watu hapo hawajasikia Mungu anasema nini. Haleluya kanisa la Bwana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya tatu. Mwanzo sura ile ya tatu. Mstari ule wa 17. Mwanzo sura ile ya tatu, mstari ule wa 17. Ili tuende vizuri, hebu tuanze mstari ule wa 12. Amen. Wa 11. Mwanzo 3:11, tuende mpaka 17. Tunaanza mstari ule wa 11. Kama umepata sema amen. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mungu anamuuliza Adamu. Mstari wa 12. Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Naona kila mtu anamrushia mwenzake kesi. Hakuna mtu anayetaka jua lizamie kwake. Mstari ule wa 14. Bwana Mungu akamwambia
nyoka. Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Mstari wa 16. Mwanamke samani. Mstari wa 16 nasema, kamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu. Utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Nilitaka mstari wa 17 unasema hivi. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi, sikia, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Tunaweza tukaendelea mstari wa 18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mungu anamwambia Adamu, kosa lako Adamu linapelekea vitu nilivyo viotesha, miti, mimea, nyoka huyu niliyemweka, ingawaje ametumika na shetani, lakini kosa lako Adamu, hata kama unachenga, unaweza kuchenga, kosa lako ukusikia kile nilicho kisema ukakipokea ukakitumia, ila mke wako alivyokueleza ukabadili yale ya kwangu ukafanya yale aliyoyasema. Na ndio maana kwenye ndoa kuna watu mnapendana, mnapendana, mke wako unampenda mume wako mpaka unapitiliza. Ni makosa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Baba hujanielewa, wewe rudie mfano huu ndio utanielewa. Tulikuwa tunafanya maombi ya mpendwa mmoja wakati fulani huko. Sasa kwenye yale maombi na yeye aliruhusu tuweze kuzungumza ili iwe fundisho kwa watu wengi. Wakati tunafanya maombi, nguvu za giza zilikuwa zimekaa mule ndani zinasema sisi hatutoki. Hatutoki. Kwa nini hatutoki? Tulivyo endelea kufuatilia kwa maombi, sasa yule mama, taarifa zinasema kwamba kabla hawajaoana na mwenzake, mwenzake alikuwa alishaoa, sasa mwenzake ameitwa na Bwana, kwa hiyo ameamua kuoa mtu mwingine. Sasa alivyooa huyu mtu mwingine wameendelea na maisha, lakini maisha yao yalikuwa sio mazuri. Huyu mama wa pili kila siku anaota anapigwa. Mtu anempiga mjui. Anaota anapigwa. Kwa hiyo siku moja wakatembelea ndugu zao, ndugu wa familia. Wakakuta kuna picha zimebandikwa ukutani. Ah, akasema mbona hii picha kama mtu nilikuwa na moto. Akaambia huyu ndio alikuwa mke wake fulani. Tunajua ile mtu anaolewa au naoa anasema mimi mambo ya nyuma sitaki kusikia bwana. Mambo mapya. Ukiwa ndani ya Kristo yote amekuwa, ya kale yote amefanya. Usikubali mtu akuoe au uoane naye hujajua habari zake. Bwana asifiwe sana. Fuatilia habari zake. Hata kama umeomba muda gani ndio ametokea. Biblia inasema ni heri kuingia ufalme wa mbinguni una chongo kuliko kwenda na macho yote mawili alafu kaukosa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa huyu mpendwa akawa anazungumza. Anasema nikaona ile picha, wakaniambia ndio alikuwa mke wake. Sasa huyu ndo namuotaga. Sasa wakati wanaulizana imekuwaje, yule sasa alikuwa anampiga yule mwanamke, alikuwa anampiga huyu mama, imekuwa kwa nini anampiga kwenye ndoto? Kumbe kwenye maisha yao wale watu wawili hao wana ndoa hao waliambiana, mimi nitakuwa na wewe milele. Hivi unajua wakuwa na yeye milele ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Mbinguni hakuna kuoa wala sisi hapa tukioana ni mpaka kifo kifanyeje? Nafasi ya Mungu ni ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anamweleza Adamu, kwa kuwa
Hukuisikia sauti yangu, umesikia sauti ya mke wako. Sina maana usimsikilize mke wako. Mungu hakuwa na maana hiyo. Usimsikilize mume wako. Kwenye kiapo cha ndoa tunaambiwa hapa umtii katika Bwana. Yaani yale yanayokuelekeza ya kuinua ufalme wa mbinguni, ya kutunza familia kwa amani. Haleluya. Na ambayo yanaendana na neno la Mungu. Mengine ambayo yanaendana na neno la Mungu na mshauri kwa baiki sio sawa sawa. Biblia inaeleza hapa kwamba mstari ule wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelani. Nilikwambia uumbaji na mazingira, ardhi imelani. Wale mnaofuatilia vizuri, Mungu aliumba mboga na wanya, akaweka vitu vingi, akaweka mboga, akaweka miti ya kila namna namna, na akasema mwanadamu atakula kutoka kwenye hivi kwenye hivi. Leo baada ya makosa ya Adamu kutomsikia Mungu, Biblia inaeleza hapa mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia. Kwa michongoma na miiba, labda utafakari pamoja na mimi, sio itazaa. Tumeelewana hapo watoto wa Mungu? Anasema itakuzalia. Ni kama vile ikiota inatafuta direction, Adamu yuko wapi? Alafu ina tuko pamoja watoto wa Mungu, itakuzalia, inazaa kwa sababu ya Adamu. Imchome. Amekosea kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukikosea kumsikia Mungu, mazingira yanayokuzunguka yanaweza kubadilika. Jambo la tano ambalo nimetamani na wewe utafakari pamoja nami tunapoingia kutafakari somo hili. Unaposikia sauti ya Mungu, unapata kujua hata mambo ya siku zako zijazo. Future yako. Ni rahisi kujua future yako. Mungu anasema nini kwako? Anakuelekeza nini? Anataka nini kwako? Mungu anaeleza nini kwako? Anasema na nini kwetu sisi? Unaposikia, unapoisikia sauti ya Mungu, unapata kujua kile Mungu anachokisema kwa ajili yako, hata kwa ajili ya siku zijazo. Nikisema hivi kwako, natamani utakapoingia kwenye maombi ujiwekee mkakati wa kuomba Mungu akueleze hata mambo yajayo. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Isaya 45 mstari ule wa 11 Biblia inaeleza, Bwana, Isaya 45 mstari wa 11, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni, yani nitumeni, niambieni, niambieni, nikuletee, nilete future hapa. Bwana asifiwe sana. Niulizeni habari za mambo yako, habari za watoto wangu. Ukisha kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anasema niulize habari zako. Anaposema niagizeni, na maana nitazitoa kule zilipo, nitakuletea hapa. Hivi unajua waganga wamechezea watu sana, kwa sababu sisi tumemwacha Mungu. Ukifika kutu kwa mganga anakwambia, "Aya, alikuwa akumalize." Yaani anakuletea future hapa. Yaani ungechelewa kidogo tu. Na ukienda kwa wale wanaotabiri, watu wanapenda kutabiriwa, wanaelezwa, sijui itakuwa hivyo. Wewe unaweza, kwa kuwa Bwana yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Leo ungeuliza watu wanazunguka kwenye nyumba za kusali kila leo, anachokitafuta. Na siku ambayo wale watu wanasema leo ni siku ya kukuambia, leo siku ya kutoa, ndio watu wanajaa. Niliona moja ya Kiingereza. Sasa, "Can I professor? Yeah, professor. Can I professor? Professor." Hajui hata ana professor kutokea kwenye engo gani. Kila kitu kuna madhabahu kinatokea. Hata shetani anaweza kutoa. Kwani ukumbuka Yesu alivyoambiwa na shetani, alivyomuonyesha vitu vyote, akasema, "Mimi huwapa ni mtakaye." Si ndio? Hata shetani anatoa.
Kwa usishangae mtu amevipata au anajua nini kinachoendelea, amepata kwa nani. Hata shetani anaweza kueleza future. Lakini future ya Mungu lengo ni kukupeleka mbinguni. Hallelujah. Future ya Mungu lengo ni kukupa ujasiri wa kukaa na Mungu. Future ya Mungu inakukusanya. Kuna mtu anaelezwa habari, afu akija wamegombana nyumbani. Kama atoki kwa ule movu anatoka kwa nani? Tumekuwa wavivu kukaa na Mungu. Bwana atusaidie. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu. Nimesoma kwenye ile kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 2, mstari wa 5, wa 4 na wa 5, na tulipata neema ya sisi ya kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, hebu turudi hapo. Turudi hapo Yohana sura ile ya 10. Mstari ule wa pili pale, tuende pale mstari wa pili. Injili ilivyoandikwa, ilivyojaliwa, injili ya Yesu Kristo alivyojaliwa rafiki yetu Yohana, tumishi wa Mungu kuandika. Mstari wa pili, Yohana sura ile ya 10. Neno la Mungu linasema, aingiae mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Tumeona hapo watoto wa Mungu. Kama unaweka notes zako vizuri, pigi hapo mstari, na kondoo humsikia sauti yake. Kwa hapa kuna uhusiano. Kama unaandika kichwa hapa, ni Bwana Yesu anavyoeleza juu ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu anaelezaje? Anaeleza kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunasoma sasa ule mstari wa pili, anasema na kondoo humsikia sauti yake. Kuna uhusiano kati ya kondoo kuwa kondoo na sauti ya huyu mchungaji. Kwa sababu gani? Ameingilia pia mlangoni. Tuko pamoja watu wa Mungu. Anasema nao huwaita, sikia kondoo, na huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Mwambie jirani, Yesu anakujua kwa jina lako. Anasema na kondoo humsikia sauti yake na kuwaita, na huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Na wale kondoo humfuata. Kwa nini wanamfuata? Kwa maana waijua sauti yake. Turudi kwenye kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu. Kuna wimbo mmoja namba 312. Na kuapia Yesu kukutumikia, si ndio? Nazi siki ya sauti zenye tamambaya na mambo ya dunia nivuta sana. Nasema na furaha iwe nita kusikili wewe mlinzi. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna sauti nyingi kama miruzi. Kwenye maisha ya wokovu, watu wengi wameokoka wanasikia sauti, lakini nyingi, ziko nyingi. Na Yesu anasema hapa, kondoo wanasikia, wanajua sauti yake. Ni mara ngapi tunasikia sauti ya Mungu kama tunachanganyikiwa? Unasema huku, huku, huku. Zamani tulifanya hivi. Tanisamee, mimi nafundisha pia watoto Sunday school wakati fulani. Zamani tulifanya hivi. Nimewakumbusha. Kwa hiyo Kiswahili tulisema kuna sanaa za maonyesho, michezo ya watoto ni ya muhimu. Bwana asifiwe sana. Kama uliiruka utaifanya huko Bwana. Nachotaka kusema watoto wa Mungu ni kwamba sauti ziko nyingi. Usiposikia sauti ya Mungu utachanganyikiwa. Na unaweza kwenda kwingi. Kumbe
ulikoenda siko unapotakiwa kuwa. Bwana asifiwe sana. Huyu mwimbaji anasema nasikia sauti zenye tamaa mbaya. Lakini Biblia imesema pale mwishoni naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Sifa huyu mchungaji huwatangulia na wale kondoo humfuata. Kwa nini wanaijua sauti? Nasema hii hii sio. Hii ndio ya Mungu. Mungu anaenda na yeye yuko nyuma anamfuata. Haleluya. Natamani kuvuka. Nivuke. Bwana asifiwe sana. Niende ngazi hiyo. Alafu unajua huyu mchungaji, huyu ni mchungaji wa tofauti, anakuwa mbele. Kuna vitu unaweza kutana navyo vigumu, anapambana kwanza. Haleluya. Anakuambia hapo kuna bonde, nyanyua mguu. Anaenda na wewe unamfuata kwa sababu unasema hii ni sauti yake. Yeye anaona. Biblia inasema yeye ni kichwa cha kanisa. Macho yangu nikimfuata yafanyi kazi ila macho yake ndani yangu. Haleluya. Naweza kumfuata, najua anapoelekea. Kwa sababu gani? Naisikia sauti yake. Usiposikia? Nakumbuka wakati fulani natembea, unatembea na mama. Sasa mnatakiwa muwai. Anapokwenda unakuta alisha kuacha. Sasa mko na watu wengi. Unaweza kushangaa unamfuata mama mwingine, "He, kumbe rangi yake unaona kama nguo inafanana." Unageuka, "Mama!" Tayari umeshapotea. Kuisikia sauti ya Mungu ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaa huko hapo. Kuna mwingine anasema, "Mchungaji, nimepata kazi mbili. Nimepata tatu." Ndio zimelipuka. Nilikuwa namuomba Mungu sana. Zimelipuka tatu. Nilikuwa naomba kuhusu mchumba, wametokeza wawili, watatu. Sasa mbona nilipokuwa naomba muda wote nilikuwa alivyosema huyu ndio ametokeza. Halafu huyu sifa anazo, huyu hivi, huyu ana hela, huyu hivi. Ndio atakapoweza kusema. Sasa wapi hapa? Bado hapo sauti natakiwa kuwepo. Haleluya. Mwambie jani sauti natakiwa kuwepo hapo. Ukikosea umepoteza maisha yako yote. Unabaki tu ningejua majuto ni mjukuu. Unajua mjukuu maana yake no yani hamna namna ya kurevise. Kaisha kuwa mjukuu. Bwana atusaidie. Haleluya. Tumalizie na hili jambo la Yesu Kristo. Kesho asubuhi kwa neema ya Mungu tutaendelea kuona. Kuna mambo kadhaa nataka tuyatafakari kwenye mstari huu wa Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 2 na wa 3. Wa 2 na wa 3. Maneno makuu ninayotaka tuyapate kwenye mstari huu. La kwanza kwenye neno hilo tuliosoma, kondoo humsikia sauti yake. Na kondoo wanapelekwa nje. Sikia maneno haya watoto wa Mungu. Anavyowatoa anawatangulia na wanamfuata. Nini kinaweza au kinawafanya waweze kumfuata? Kwa sababu wanaijua sauti yake. Hapa neno la Kiswahili wanaijua, lakini neno zuri ningeweza kusema wanaweza kuitofautisha. Tuko pamoja watu wa Mungu kwamba hii ni ya Mungu, hii sio. Huyu ni Yesu kama mchungaji. Anaposema kondoo ni mimi na wewe, ni wafuasi wake. Anaposema ni mimi na wewe, anasema anawatoa nje. Na sifa ya nje. Biblia inatueleza sifa ya nje. Kuna mbwa mwitu. Ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 3. Sifa ya nje. Yesu anasema angalieni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Luka sura ya 10 mstari wa 3. Nataka nikueleze ili upate kiu na mzigo wa kusikia sauti ya Mungu. Anaeleza Yesu kwamba enendeni angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa nje kuna mbwa mwitu. Lakini angalia tena nikushirikishe Ufunuo 22 mstari wa 15. Ukifunua na mimi nitashukuru sana. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 15. Biblia inasema Ufunuo 22 mstari wa 15.
Sali wa 15, Ufunuo 22. Kama umepata, utaona huko nje Yesu anakosema. Biblia inasema, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu wa sanamu. Na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Huko nje. Turudi kule kwenye Yohana 10. Anasema, awatoapo nje. Anawatangulia lakini anawatoa nje. Smaku inaowashika hawa watu na Yesu ni kuitofautisha hii ni sauti ya Yesu au sio sauti ya Yesu. Kumbuka kuna mwingine ameingilia kupitia dirishani ambaye Biblia inasema huko mbele ukisoma mgeni hawatamfuata. Kwa hiyo na yupo mgeni ambaye na yeye kiu yake ni kwamba aongoze hawa watu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa swala la kusikia sauti ya Mungu ni eneo pia la vita. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mgeni naye anatembea lakini na Yesu naye anatembea lakini hawa wote wana lengo la kuwapeleka nje. Sikia. Yesu anasema kwenye Ufunuo anasema huko nje kuna mbwa mwitu. Kuna wachawi, kuna wazinzi. Ina maana unapoweza kutembea kama umeokoka au umebatizwa, unamfuata Yesu, usipoangalia baada ya muda, unaweza kujikuta umemwacha Yesu. Si kwa sababu umemwacha Yesu wewe ni mchafu, funi mbaya na ni sauti ya nani ulikuwa unasikia. Kwa unaweza kujikuta umetoka kwa Yesu, umeingia penginepo kwa sababu umeshindwa kuitofautisha sauti. Kesi sio ya kwako tu. Kesi ni kwa sababu ni nani ulikuwa unamsikia? Ulikuwa unawezaje kutofautisha hiyo sauti? Mnanielewa watu wa Mungu? Unaweza kulalamika. Kama mwanangu nimemtuma nimempeleka shule. Mume wangu amehamishwa kikazi wapi? Tumeanzisha kampuni. Huyu mtu amesema tutakuwa pamoja vizuri. Tumepangana na tumeingia kwenye madhabahu. Tukamwambia Mungu na tukatoa sadaka kwamba tutatembea pamoja. Ulichukua nafasi ya kuomba pia kwamba anapoenda Mungu, wewe kama kiongozi wetu, abaki na wewe asiondoke kwako. Hii network ya kukamata kusikia sauti yako kuitambua, atembee na wewe. Biblia inasema huko nje. Huko nje. Na bora kumkua nje ni kuchafu tu. Anasema kuna mgeni naye anatafuta kuongoza. Haleluya. Wangapi wanajua wamefuga mbwa? Mbwa. Hata kama wakati fulani. Mbwa. Wale wanaotunza vizuri mbwa wanakuambia kuna saa za kumfungulia. Akifunguliwa kila wakati anacheza cheza hapo. Huku kwetu huko tunasema anaitwa mbwa nini? Si maana yake nini walilitoa wapi hilo jina? Na baada ya muda huyu mbwa ukimtishia hivi kwa sababu anakula chochote. Na wale wanaomletea huwa sengeo wanamletea kwa ajenda kumpoteza malengo. Usipokaa na Yesu vizuri rahisi sana kupoteza mwelekeo. Bwana asifiwe. Katika kitu ambacho shetani pia nacho anakiwinda kwenye maisha ya Mkristo ni kukamata usikivu. Kukamata usikivu. Akikamata usikivu anajua amekumaliza. Biblia imeeleza kwamba nataka nikuulize maswali kidogo. Ndio. Maswali kidogo. Natamani uende kusoma mstari huu, sura hiyo ya 10 mstari huu wa kwanza mpaka wa 5 tena na tena. Lakini nataka nikuulize kidogo. Unajua kwamba umetolewa nje na Yesu? Tuko pamoja watu wa Mungu. Unajua kwamba umetolewa nje na Yesu? Yaani ulipo hapo umeletwa na Yesu. Popote ulipo umepelekwa na Yesu. Unajua? Unakubaliana na Yesu kwamba nje sio salama bila yeye? La tatu. Unasikia sauti yake? La nne. Yesu sasa hivi yuko wapi? Yuko mbele yako au ushampotea? Yaani unatafuta. Yesu. Nampenda yule mwimbaji alikuwa wazi tu. Bwana Yesu uko wapi? Yeye alikuwa wazi. Kuna network ilikata. Yuko wapi? Unajua kuna mtu anajitutumua kama yuko na Yesu kumbe alishaachana naye. Yuko hapa amekaa. Muze jirani yuko na Yesu. Yuko wapi? Mbele, pembeni au nyuma? Unajua kuna wengine waenda resi. Simama tuombe. Wale waimbaji
tumwabudu Mungu hapa. Tumwambie Mungu turehemu. Tunakuhitaji. Kesho tutaendelea tena. Mungu atakavyotusaidia ile asubuhi. Nataka tumwabudu Mungu. Kiu yako. Natamani iwe kama kiu yangu. Kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu. Mungu aliye mtakatifu. Kumsikia Mungu. Ni vitu adimu ambavyo tunajisahau. Unaweza kutafuta vitu vikubwa. Kuna vitu vya muhimu sana kwenye maisha yetu. Nataka tumwabudu Mungu. Nina haja nawe. Kiweza kuimba wimbo huu. Kila mmoja abebe haja yake kwa Bwana. Kwamba haja yangu niko nje. Siwezi kupona bila wewe. Yeah.
Shukrani Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Sante kwa kuwa, wewe umekusudia kuzungumza na mimi. Umesema kutii na kuisikia sauti yako. Ni bora Bwana. Unirehemu kwa kuwa Bwana. Mahali pengi sija kusikiliza. Kuna maeneo nimekwama kwa kuto kusikia sauti yako. E Mungu, wakati mwingine nimekunungunikia, nimekasirika, nimepambana, kumbe makosa ni ya kwangu. Ni haja yako, ni kiu yako, mimi nisikie sauti yako. Uliniita, haya njoni tusemezane. Unisamehe Bwana. Niliposema peke yangu, sikukusikia wewe. E Mungu, ninakuomba kwa Roho yako Mtakatifu, kwa neema yako na upendo wako ajabu, niwekee kiu hii. E Bwana, ondoa kupuuza. Niwekee kiu hii. Niwekee utayari wa kusikia sauti yako. Niko mbele za uso wako. Yesu Kristo, kwenye siku hizi unifundishe, nivuke e Bwana. Roho Mtakatifu, unishike. E Kristo Yesu, kwa jeshi lako la malaika, unipambanie adui asinizuie kwa neno au kwa tendo au kwa ratiba. Nisifike hapa asinizuie kwa lolote kwa jina la Yesu. Nifike hapa kwa kuwa umekusudia nifike na nivuke e Bwana katika jina la Yesu. Peleka maombi yako binafsi kwa Mungu juu ya somo hili ulivyosikia. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako Kristo Yesu, hata pale ambapo mtoto wako sahi na majira haya anapita mazingira magumu, Kristo Yesu muonekanie. Anapita mazingira magumu, yuko kwenye hatua ya kuamua. Amepata mambo mawili, amepata mambo matatu, amepata mambo mengi, anashindwa kujua nini cha kufanya. Kwa somo hili Bwana, jinsi ambavyo umeliachilia tutafakari katikati ya masomo mengi, umekusudia leo tutafakari somo hili. Yesu Kristo, mvushe mtoto wako, uwepo wako ambatane naye. E Mungu unayesikia maombi, e Mungu unayetujibu, e Mungu unayetupenda, e Bwana jifunue, sema nasi e Bwana. Katika jina la Yesu, usitupite Mungu, mwonyeshe njia mtoto wako mahali alipokwama. Katika jina la Yesu Kristo, kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. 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 Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukatoa sadaka yako sahi, alafu tutamalizia ibaraka ile ambayo tunayo kutoka kwa Bwana. Amen. Basi ukiwa umeandaa sadaka yako, tutafanya maombi. Jiandae na sadaka yako. Tunaombea, unachukua sadaka yako na mtumishi wa Mungu atuongoze kwenye wimbo fupi hapa. Ni haja yangu kukaa nao. Ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu.
Mungu pale ambapo natamani kuvuka kama na maombi mengine Mungu mwema Mungu mwaminifu tunakuletea sadaka za watoto wako unaojua waliofika njia panda e Bwana wapiganie watoto wako vita vyovyote visasi vyovyote nguvu zozote za huyo mgeni ziachie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo saa hii wengine wanapoenda nyumbani yako mapito wanapita waonekanie Bwana kutana na waume zao na wake zao na watoto wao kutana na wa viongozi wao wa kazi wapiganie kwenye biashara wapiganie kwenye mashamba tunawaleta familia zetu e Bwana nami nawataja familia yangu madhabahuni pako na kila mmoja na familia yake tunauleta na usharika wa kijitonyama damuni mwako tunauleta na usharika wa Sinza damuni mwako tunaleta kanisa lako damuni mwako e Mungu tupiganie saa hii na nguvu zako zituonekanie e Bwana pokea sadaka za watoto wako uaminifu wako usiwache na nguvu zako kutoka madhabahuni kwako kila kifungo kila shauli la adui liachie hatua zetu liachie maisha yetu liachie afya zetu liachie afya za watoto wetu liachie Mungu maisha yetu tuwe huru kwa jina la Yesu Kristo tukuone kwa kiwango kingine uaminifu wako usituache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti amen tupokee baraka za Bwana Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Mungu anayetaka usikie sauti yake akuongoze na ukaisikie katika jina la Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi ya ushindi. Asante mchungaji kwa ajili ya neno. Basi wakati huu niwatakie usiku mwema na baraka za Mungu ziende pamoja nanyi na neema ya Mungu ikatembee pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Karibu praise team wakati tunatoa sadaka. Basi muendelee kutuongoza kwenye sifa na mchungaji ana kile kitabu kiko hapa wale ambao watahitaji cha maombi ni kitabu cha zawadi kizuri sana hata kwa mtu. Kinauzwa shilingi 5000. Vile vya madhabahu tabileta mwishoni mwa wiki. Karibuni sana. Asante. Basi kitabu kitakuwa hapo nyuma na pale na hapa ofisini na mbona unaweza kujipatia. Karibu praise team. Kukaa